Diamond Harmonize, kuna jambo tumewateni hapa. Harmonize, hebu hotea, ni jambo gani hilo? Sadaka lawe, amina, amunye kupata. Harmonize, hebu kuwa serious bwana. Diamond, umemwona mwenzako huyu? Kwanza Diamond huyu Harmonize unamchukuliaje? Kana ushamba. Huu ni ushamba kabisa huu. Haya Diamond, hotea wewe, tumewateni nini hapa? Sadaka lawe, amunye kupata. Toba! Yani ya Diamond ndo mshamba zaidi. Au ya Harmonize unasemaje? ni ushamba. Alafu wote ni washamba. Diamond, tulikutia kuhusu nyimbo yako. Ni nyimbo gani hiyo? Ndiyo, na wewe Harmonize, tulikutia kuhusu nyimbo yako. Ni nyimbo gani hiyo? Sasa Harmonize. Diamond Harmonize. Kweli tuliwatia kuhusu hizo nyimbo zenu. Sasa tunataka kujua nani nyimbo yake ni nzuri kuliko ya mwenzake. Konde boy. Hebu kelele huko. Hebu kwanza tupe kionje cha nyimbo yako. Happy new year. Yes new life. Mungu baba nitoe kwenye kundi la wafu. Wananichukia. Baridi bara. Haya inatosha. Hey Diamond, tupe kionje cha nyimbo yako. How are you? Unjani. Como vai? Habari gani? Safi sana. Nyimbo zenu tumeshasikiliza. Sasa tunaenda kumtaja mshindi. Mshindi ni Konde boy. Hebu kelele huko. Mbona Diamond alikuwa anasema Koma Savvy na watazamaji wengi kuliko disconnect? Wanadanganya na navyo azo kuchiti. Toba! Kisho! Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Bosi, mbona sikuiza tukuelewe kabisa wewe? Sina fadhali mawazo ya nitesa. Haya tuambie sasa, ni kitu gani kinachokupa mawazo mpaka kinakutesa hivyo? Ngoja subiria. Tusubiri nini sasa? Wewe ongea, tunakusaidia ni wewe. Acha niseme, niseme. Haya sema, tunakusikiliza. Dozi imeniingia. Dozi imekuingiaje? Si wewe wachana mambo stress. Mambo ya ma stress. Nishasahau hizo zama hizo zama. Ah, kwa hiyo ina maanisha ushawahi kuoa. No. Sasa ni wakina nani waliosababisha mpaka mkaachana? Wapambe viburushu. Kwa hiyo wapambe viburushuti. Walikuwa wanamwambia mke wako akuwekee chai kwenye nini? Chai kwenye jagi. Kisa cha mke wako kukuacha ni nini? Hali yangu. Hoi hai. Sawa. Japokuwa hali yako ilikuwa ni ngumu, mke wako ulikuwa unamlisha nini? Vichenza na malimao. Sawa. Kwa hiyo kisha mpa mke wako vichenza na malimao, yeye alikuwa anajisikiaje? Mwenyewe anaona sawa. No. Acha uongo. Mbona amekuacha? Unajua ni kitu gani kilichomfanya paka kuacha? Basi sawa, usijali. Tunaenda kwa mtaalamu mganga wa kienyeji asafishe nyota yako. No. Sipate tamu kumaliza waganga. Au ngoja nikushauri, uame Wasafi uende kwa Harmonize Konde Gang. No. Pale Wasafi kunaonekanika hakuna hela kabisa. Maajabu, maajabu. Kwenda Konde Gang unaona maajabu? Toba. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Wewe zombi. Nasikia, wewe zombi kunje. Sijui ndio wewe umeniita mheshimiwa. Yeah. Ah, tuko wawili mundani. Sijui umeniita peke yangu. Ah, wewe zombi. Yeah. Unaitwa kuna mheshimiwa. God have mercy upon us. Ah, mheshimiwa. Ulijua tumetoroka. Kwani ulikuwa unatuitia nini? Mkapo juu kalale ni. Toba. Hii imeenda. Sijapenda. Hii imeenda kabisa.